Madam, hatukuelewi darasani. Kama sisi wanawake nguo hizo unazozivaa za kung'ang'aa, hata sisi tunatamani tuvae nguo kama hizo. Kama sisi huku nyuma ndo atolei kabisa. Na hilo umbo kama katuni za Masudi. Atolei kabisa mnachojifunza. Unatuchanganya madam. Kwani mnafaje? Mbona nguo za kawaida? Au zina tatizo? Mnavyosema nawatamanisha. Siwaelewi. Mwalimu, kipindi changu. Nimesema hapo nje muda mrefu. Naona utoki. Wewe tuendelea maana mimi nakuja mesha kushinda tabia. Siwawezi kwa kweli. Wewe endelea kwa kipindi changu. Shule ya msingi ndulama darasa la 4. Mimi naona elimu na fedha bora fedha. Fedha maana unakula. Hiyo elimu tanunulia chakula. Hiyo elimu tajengea shule. Hawa walimu wanadai fedha, sio wanadai elimu. Wanakufundisha wewe ili upate elimu na wewe utatafuta fedha. Asante ndugu mheshimiwa mwenye kitu kwa kunipa nafasi. Cha protein. Cha protein. Ndio. Kazi yake ni nini? Protein kazi yake ni kujenga mwili. Kujenga mwili. Ina maana mwanafunzi bila protein anafaidika na nini? Mwili wake unakuwa na unajengeka kabisa. Unajengeka kabisa. Sana sana ninawasaidia watu wa aina gani wewe vyakula? Hao. Nasaidia watoto. Watoto makofi pake. Atasema ninawasaidia watoto kwa sababu wanaendelea kukua, sio? Ndio. Wanaendelea kukua, wanashauriwa wale vyakula gani? Sawa. Wewe ungekuwa hapa mbele unasikiliza njoo. Hakuna bizo, hakuna. Kama yani kama mmoja kule. Mungu yule hapo sema eh, hapo hapo mwalimu anaingia. Vicky. Vicky. Madam Vicky. Madam. Hi. Kauti. Ache. Jamani, kwani mimi nimevaa? Mbona nimevaa? Yeah.